Ndugu zetu wa Kristo, ndugu zetu katika Adamu, mada leo ilikuwa ni kati ya Pasaka ni sikukuu. Ndugu yetu Mkristo akasema Pasaka ni sikukuu, lakini Pasaka si kuchinja, bali Yesu ndiye aliyechinjwa katika damu yake, katika kuchinjwa kwake ndiyo Pasaka. Sasa nitauliza swali na nitajenga swali kati ya ndani ya mada ya Pasaka. Nitasoma kitabu cha Kutoka 12:12. Mwenyezi Mungu anasemaje juu ya hiyo sikukuu hiyo? Inasema hivi: maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miguu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kulingana na andiko linasema sikukuu ile ilikuwa ni pigo. Mwenyezi Mungu anawapiga wa Misri ili awachilie Waisraeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Bwana Mkristo akasema sio hivyo. Mimi sikukuu hii ni Yesu aliifanywa sikukuu, ni Yesu mwenyewe kulingana na maandiko yake. Swali langu linauliza hivi: kwa hiyo kulingana na Kutoka 12:12, haya maneno ni ya uongo au ni ya kweli? Karibu ndugu yangu Mkristo. Zetu Waislamu umeuliza swali rahisi, ni kama uende polisi uulize kama kuko na tear gas. Unarushiwa kwanza moja. Sasa acha nikurushie moja. Nataka urudi kwa hilo andiko lako 12:12 Kutoka, alafu nikueleze 12:12 Kutoka. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wanadamu na wanyama, nami nitaifanya hukumu juu ya miguu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Twende baba. Kwa mujibu wa hilo andiko, ndiyo ni ya kuwa Muislamu anaelewa ya kuwa Pasaka ilikuwa ni ya wana wa Israeli. Kwa mujibu wa shehe kama alivyosoma Kutoka 12:12, anaelewa ya kuwa Pasaka ilikuwa ile damu inamaanishwa ukipaka pale kwenye mlango, yule malaika wa mauti akipitia pale kwenye nyumba hatakuja kumdhuru yule mtoto wa kiume. Hapana, nataka nithibitisha andiko hilo ya kuwa Pasaka ni kutangaza mauti, ya kuwa Yesu alikufa na akafufuka. Hiyo ndiyo Pasaka ambayo ilikuwa inamaanisha hata wakati huo, na ninathibitisha na Wakorintho wa kwanza 11, naanza mstari wake wa 24 hadi 27. Ninasoma, inasema Wakorintho wa kwanza 11:24 inasema hivi: ndio, naye akiisha kushukuru, ndio akaumega akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, ndio fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 25 na vivi hivi baada ya kula, ndio akatwaa kikombe akisemaje? Ndio, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Ndio, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Tukichukua kikombe, tukichukua mkate, tukiula, tunafanya hivyo kwa ukumbusho. Anenda 26 sema, ndio, maana kila mlapo mkate huu, ndio, nitakunywea. Hapana, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, ndio twafanya nini? Mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Ndio, malizia. Mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Malizia hiyo haya.
basi kila aulaye mkate huu au kunywea kikombe hicho cha Bwana ndio asivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili wa damu yangu. Swali lake alikuwa ameuliza, nyinyi mnasema mkila Pasaka mnatangaza kufa na kufufuka kwa Yesu, na nimempatia cash. Wakorintho wa kwanza 11:26 imesema ya kuwa tukifanya hivyo, tukila mkate na kunywa kikombe hiki cha damu ya Yesu, tunatangaza mauti ya Bwana mpaka atakaporudi.